yourself. Na mpenzi mtazamaji wa Miro ATV, kama ilivyo ada, na kusogezea tena kipindi kingine mbele yako. Kama unavyomuona tuna dada yetu hapa, na leo tutazungumzia masuala ya wanawake haswa. Au sio, nimekuwa nikikusogezea story nyingi sana kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini hatukwahi kugusa masuala ya wanawake. Na kama tunavyojua, wanawake wana mambo mengi sana katika jamii yetu ya Kiafrika. Na leo kama unavyoona, kama nilivyokuambia, mbele yako unamuona dada yetu hapa. Ataenda kujitambulisha, anaitwa nani, anafanya nini, na of course kwa nini yuko hapa. Nitaenda kukuambia mimi kwa nini yuko hapa. Kwa hiyo kaa hivyo hivyo, lakini nikwambie, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Mido ATV, fanya kusubscribe, then utapata taarifa nzuri na za haraka kama hizi ambazo nakuwa na kusogezea. Sister, karibu katika kipindi cha mtao unasemaje kupitia Mido ATV. Asante. Okay, labda wapenzi watazamaji wangetaka kujua wewe ni nani na unafanya nini labda. So karibu. Asante. Mimi naitwa Epifania Mwagama. Ndio. Kwa sasa hivi najishughulisha zaidi na masuala ya wanawake pamoja na vijana, kuhakikisha okay, kwamba ushiriki wao unakuwa mkubwa katika masuala ya uchumi, siasa. Ila zaidi nimejikita katika kuhakikisha usalama mahala pa kazi. Kwa hiyo pia ni mdau wa kuzuia masuala ya rushwa za ngono mahala pa kazi. Ndio. Unyanyasaji wa kijinsia. Ndio. Mambo kama hayo. Okay, kwa hiyo leo tumegusa mahala sahihi kabisa nadhani. Okay, leo tuna topic yetu moja kubwa ambayo inahusiana na hedhi salama na swala la kurudishwa kwa kodi ya taulo za kike. Pamekuwepo na mijadala ikiendelea bungeni pamoja na maeneo mbalimbali nchini kuhusiana na taulo za kike pamoja na kurejeshwa kwa kodi ya hizo taulo za kike, na tunaamini serikali pia itakuwa imelisikia hili swala na inaweza kalifanyia kazi kwa namna moja ama nyingine. So katika kujadili swala hili, mpenzi mtazamaji wa Midway TV, kama nilivyokuambia, tupo na Epifania Mwagama ambaye ni mwanaharakati wa mambo haya wanawake, na pia amekuwa akifanya harakati zake nyingi sana kuhusiana na mambo haya wanawake. Na kama tunavyojua, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kwamba wanawake wana mambo mengi sana. So leo tupo naye hapa na tutaenda naye mpaka mwisho wa kipindi hichi. Okay, kwa kuanza kabisa, we umeichukuliaje kwanza bajeti iliyosomwa bungeni kuhusiana na kurudishwa kwa taulo hizi za kike? Manake ukipita mtaani huko watu wanalalamika sana, hasa dada zetu wanalalamika sana kwamba serikali itakiwa itoe kabisa hizi kodi ya za taulo za kike. Kwako wewe kama mwanaharakati wa mambo ya wanawake, kwako wewe unalionaje hili? Tukianzia hapo. Asante. Ukiangalia swala la taulo za kike kweli imekuwa ni changamoto. Ndio. Kwa sababu kila mwezi lazima mtu azitumie. Ndio. Na swala la kodi katika taulo za kike, maanake tunazungumzia gharama ya upatikanaji wa zile taulo. Ndio. Kwa kurudishwa kwa kodi, sijalipokea vizuri kwa sababu mimi nami pia ni mwathirika katika hilo. Ndio. Lakini nikizungumzia kwa ujumla wake, nakumbuka mwaka 2017, 2018 2018-2019 ndio bajeti ya serikali iliondoa kodi za kodi kwenye hizi taulo za kike. Yeah. Lakini kwa mwaka huu imerudi. Ndio. Wadau wengi pia tumejiuliza kwa nini imerudi. Ndio. Lakini mimi pia kama mdau au mtumiaji pia wa hizi taulo za kike, ndio, sikuona tofauti wakati kodi ikiwa imeondoshwa na kodi ilirudishwa, kwa sababu gharama madukani zimekuwa zile zile. Okay. Kwa pia nami nilijiuliza kwamba kwa nini kodi ilipokuwepo, kwa nini kodi ilipoondolewa bei hazipungua, na kodi ambapo imerudishwa sijui sasa hivi nadhani bei pia inaweza ikaongezeka, kwa sababu tatizo kubwa kwa nini bei haikubadilika au kufanyaje imekuwa changamoto. Lakini kwa ujumla wake, mwathirika mkubwa ni watoto wa shule. Sometimes when I'm standing, it seems like I've been walking miles.